Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatu. Ndugu zangu wana Mangulingwa, tunaendelea tena masomo yetu mazuri kabisa kutokana na faida za tiba za asili au masomo ya tiba za asili, na leo tunaelezea somo hili. Mnaifahamu Habati Sauda? Habati Sauda tunakusudia hapo, tunasema ni black seeds. Black seeds kuna ile ambayo inakuwa katika mfumo wa poda ambayo kama ni unga unga, lakini black seeds ipo katika mfumo ya seeds ambayo ni mbegu ambazo zinakuwa ni nyeusi mbegu zake, lakini black seeds ipo katika mfumo wa oili au mafuta ya black seeds au black seeds oil. Asa black seeds tafsiri yake ni kwamba ni habal sauda ya mbegu, sawa eh? Lakini black seeds ni habati sauda. Hii habati sauda ni katika kitu ambacho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba, ila Mtume akasema tena ya kwamba hakika ya habati sauda ambayo ni hii black seeds pamoja na hani asali ni tiba ya maradhi yote kabisa. Sasa hili swali linakuja kuulizwa sana huko katika WhatsApp, wengi wanakuja kuniuliza, bwana shekhe, mimi bwana hii habati sauda na asali ni tiba ya maradhi yote, je, natibu ukimwi? Kama Mtume akasema natibu, basi natibu, kwa sababu ni maradhi yote na ambayo ukimwi ni maradhi, ila jinsi ya kutengeneza hiyo dawa ndio inakuwa kipengele, kwa sababu haitotumika peke yake, huwa kuna dawa zingine huwa zinatumika pamoja. Kwa maana kwamba ili dawa hiyo dawa inabidi chukue dawa ichanganywe na dawa zingine, then upate dawa ile kwa kamili kwa ajili ya kitu fulani. Nakwambia habati sauda na asali sio yenye peke yake tu, ni dawa ambazo zingine huwa zinamixiwa, yani kuna dawa nyingi sana huwa zinaingia pamoja zinachanganywa. Sasa kwa yote mwenye maradhi yake anayeumwa, kama mtu ana malaria, ana UTI, ana typhoid, ana pressure, ana sukari, ana vidonda, kwa maana kwamba dawa yake hiyo ili ipate kutengenezeka ichukue black seeds, ichukue na asali na dawa zingine za kumixia pamoja, then ndipo huyu mtu atumie apate kupona. Nadhani inaelewa vizuri, lakini ukitumia black seed peke yake, tumia kwa muda ambao ni mrefu kidogo, insha Allah itakusaidia. Kwa maana naamini kwamba Mtume huwa haongei uongo, akiongea kitu huwa kimenyooka. Tumieni ndugu zangu hii black seeds pamoja na asali, ni tiba sana, tiba kubwa sana. Kama ugonjwa wote unakusumbua, tumia ndani ya miezi mitatu mfululizo bila kuacha, uone matokeo yake. Tumia ndani ya miezi sita bila kuacha, uone matokeo yake. Tumia mwaka mzima bila kuacha, uone matokeo yake. Wallahi thumma billahi, kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tudi pale pale ya kwamba ni tiba ya maradhi mengi katika maradhi ambayo yenye kuwasumbua watu biidhnillahi ta'ala. Ni kuombe tu usisahau kusubscribe masomo yetu pendwa tiba za asili kutokana na Habati Sauda, tushelezea huko nyuma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.